Thank you. Asante. Thank the Lord. Asante, Father. When I see you here, wakati naona hapa, it makes me happy. Anasikia na furaha sana. And very sad. Na anasikia tena uchungu ndani yake. Because this is not your home. Kwa sababu hapa hamko kwenu. It's a hard place for you. Hii ni fasi ngumu kwenu. Yesterday we saw a reception center. Sana aliona fasi kwa wanapokelea wakimbizi. It's a very sad place. Ni fasi kwa uchungu. People are sick. Watu wanagonjwa. No help. Hakuna msaada. Not enough food. Hakuna chakula. The tarp is blowing off the roof. Na kisha baridi kunatafuta beba majanja. It is not a good place. Haiko fasi ya mzuri. So I'm sad that you are a refugee. Ndio kweli mimi nasikia uchungu kuona mko wakimbizi. But Jesus was a refugee. Lakini mwelewe kama Yesu naye alikuwa mkimbizi. He understands you. Na anawaelewa. And he understands what you're going through. Na anajua nini mko napitia ndani. And he sees your situation. Na iko naona hali yenu. And he wants justice. Na mnataka haki. There's many things in Congo that are wrong. There is pursuit of violence and profit. Money and guns. It's not right. And then we need a change. We need to make a place you can return. And this is a job to take place in Europe, the US, Canada. This is where the company is having it. These are companies that have work in Congo. Amen, amen. And in the Bible it's very clear that God wants justice. And he has a special heart for the poor. And a very powerful judgment. Na anakuwa na hukumu ya nguvu sana. For those who are oppressed, the poor. Na wale kwa wale ambao wananyanyasa wa maskini. So be encouraged in the Lord. Hasa mwache ni watie tena nguvu ndani ya Kristo. God sees your situation. Mungu iko naona hali yenu. So I ask you. Amina washu wanaomba. Is this bulb real? Hii ampule. Is this bulb real? Eske hii ampule ina existe? Is it just for show? Is there power to this? No. Oh. So my brother says that you rent a generator. But we can be like the bulb. We can be like this bulb. Just appearance. But what do we need? Lakini nini ndio tunataka? We need the power of Jesus. Tunataka nguvu za Yesu Kristo. We need the Jesus generator. Tunataka generator ya Yesu Kristo. All the time. Kila wakati. So God bless you. Mungu awabariki. And I bring greetings from the church in Winnipeg. Na atapeleka tena salamu kwa Winnipeg kanisa. And from my family. God bless you. Mungu awabariki na kwa jamaa yako. Hallelujah. Amen.